Hi guys. Hi guys. Welcome to Ages. Umepiga simu yangu saa mingi Cheza cheza na mimi kama ni nini Wesi bibi yangu weni muzigi Nikona dem tatu huko chini My name is me, what do you want from mimi? Swahili sheng, French ni nini Najua lugha pia kitu mamingi Mini mkenya pia mini muhindi Kenjiji ka huko na watu mamingi I came from India after looking for my baby Bibi ni wife au bibi ni grandmother Ati nini? Demu wangu wamesema ati nini Hungry hungry kama chakula zaidi Demu moja na pili kwa mali nyingi Abanto nimefika kwa hivi Mini lil maina lakini muhindi Kama YBW Smith ni easy Meja genge kadija iko fiti Kizingo kama Nairobi City Hiyo miwa anacheza kama nini Epi tembo yamefanya kama hivi Amekufa hiyo beat ni tricky Dakika 10:20 ati nini No reply feature wapi genge ipi Let me do producer tag Ati nini GengeKihindi Tanzania au ni Kenya which ni ipi Chips mayai ya mazege ati nini Nikona beef na Uganda Museveni Kuma nyoko kama unasikia fiti Bongo flavor yamekufa siku mingi Abanton gegeton hini mimi Napenda muguju mini godi tena Wakadi na alizo za ni mapema Character angu medevelop vibaya Chibaga jad stupid boy ni Mufasa Nataka jinda mawiki mini major Konko Demu wangu wamesema ati nini Hungry hungry kama chakula zaidi Demu moja na pili kwa mali nyingi Abanto nimefika kwa hivi Mini lil maina lakini muhindi Kama YBW Smith ni easy Meja genge kadija iko fiti Kizingo kama Nairobi City They're also, I don't know what they're doing